Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. And if this is your first time you're watching my YouTube videos, make sure you hit the subscribe button, like and share the videos with your friends. So guys, guess what? Nilikuwa naenda kubai maziwa. It was around 8 p.m. So hapo nje nikapata mtu anauza zinaitwa cotton candies or candies. Zinaitwa cotton candy or candy, cotton candy, whatever. So sijai ziona, but wamekuwa kini explainia tio zilikuwa zinauzwa ngo kwa wazungu ama something. So mi sijai ziona na ni watoto wengi. Nilikuwa nataka kubai yangu nionje, but watoto wakiwa hapo nikaona kaa wataniomba. So nika decide kubaiya mtoto mmoja. I thought maybe angeshare ama something. Guess chenye imefanyika. I think nimefanya mistake kubaiya mtoto mmoja. Okay, let's get to enjoy watching the video, guys. Nibo, start. Ni sawa. Aina shida. Ati zinaitwa nini? Cotton candy. Cotton candy. Cotton candy, some shout. Cotton candy. You can ask me. Kila mtu amebai hapa? Hapana. Kwa nini? Mimi nimebai. Nani hajabaiwa? Kila mtu? Umebaiwa. Mimi. Mjana leo. Nani anataka? Mimi. Nitabaiya kale kadogo. Nitabaiya huyu, si ndio? Ulibaiwa? Ulibaiwa. Nani hajakula? Mimi. Ati mgani? Nataka katoto kadogo. Aka. Aka. Aka akajabaiwa? Nigi. Nigi. Adu ajabaiwa. Nigi. Kaboi, unajua vile inaitwa? Ebu kaboi, ebu niangalie. Unajua vile inaitwa? Akajui. Sawa, pea aka kadogo. Baraka, kuja igi huku, sikia itaisha. Msikaibia? Msimnyang'anye hapana. Ebu kape. Utaenda? Ama, guy. Okay. Iko api? Washa ikula. Nini wabaya? Iko api? Kamesha? Umekula? Iko api? Mimi nitakula. Hapana. Kesho basi, kesho.